kwa nitaelewa kufunga tano anaanza kulalamika. Ah, walifundana mpe ofa. Unajua mimi naambia sikia baridi na kuongea mitano. Ondoka kwa nitaelewa. Mtu kabla mimi ni yangu kanisaidie kufunga taa. Atafanywa shopping ya dola sio bilioni 10. Kwa mwanangu ukipewa Ferrari fresh. Yani kwamba yeye mwenyewe kwanza unajua hapo mtu anakuja na ofa zake, afu ndo anakumbuka huyu msengi atakusimulia. Sina huyu kwamba yeye atakunanilia afu bure. Hata sisi tulikuwa kidogo. Mimi sikudanilia. Anashawishi washawishi. Oh, mwanangu. Ah, bana boy kananiliwa kapewa gram. Ile mchezo pididi mimi. Atafanyaje na mchezo pididi mimi sina. Sikia basi. Mimi nataka ukanisaidie kufunga taa. Gram tena eh. Yani pididi kwa siku vijana mpaka unamwambia mwanangu naomba msaada tu kwenda kufunga taa na kwambia mambo ya michezo. Amchelewe vijana nyenye. Hata kwa nini mwanangu yule wa juu kuonda kufunga taa chini? Azali hakuna kuaminiana masuala ya kitu kabisa. Kama hujajua. Sikili wewe nyumbani unapajua. Bapididi bongo umezaliwa karibia 10,000. Sikilize mwanangu. Ndio nacho nakwambia jaji. Bapididi. Mimi ni bapididi. Mimi nakupa 5,000 kanisaidie. Kibao yani. Sitaki, yani sitaki na sina mpango. Basi kibela anaondoka kazi. Kwanza sasa hivi mwanzo unafunga tunakuelekeza blaza. Kwanza mimi tunaniende kafuni. Unaelekeza Tanzania.